Naitwa Happiness Mtutwa, Kamishna wa Ardhi Msaidizi, mkoa wa Mwanza. Tupo hapa kata ya Nyasaka leo kwa niaba ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Tunaendelea na zoezi la kliniki za ardhi kama mnavyofahamu. Zoezi hili limeendelea kutekelezwa kwenye manispaa hii ya Ilemela kata kwa kata, na kila wiki tumezunguka kwenye kata kadhaa ambazo tayari zimeshafanywa kazi, na wiki hii tuko kata ya Nyasaka. Leo tumetoa hati 95 kwa wananchi wa kata hii ya Nyasaka ambao tumewapigia simu, hati zao zilikuwa tayari na wamefika kuzichukua. Niseme tu wizara yetu kwa sasa kupitia hili zoezi limekuwa na mafanikio makubwa, kwa sababu wananchi wengi wamepata majawabu ya kero zao, malalamiko na migogoro ambayo walikuwa wanasumbuka nayo kwa miaka mingi. Hili zoezi kama mnavyoona, tunawafuata kwenye kata, tunawafuata kwenye mitaa yao, na wengi wameitika, wengi wamekuja. Na niseme pia kwa mkoa wetu wa Mwanza, hii imekuwa na mafanikio makubwa pia kwa maana ya kupunguza kero, migogoro na malalamiko. Ninyi ni mashahidi, hapo zamani watu wanakuwa wengi sana uwanjani wenye kero, wenye malalamiko. Lakini tumeshirikiana na serikali ya mkoa na wilaya zetu na hizi kliniki, pia tumetatua kwa kiasi kikubwa kero nyingi, na wananchi wengi wanapewa hati. Na hili zoezi ni endelevu, tutaendelea nalo kwa kata zingine kuanzia wiki ijayo. Tumeendelea kutoa elimu kuhusiana na master plan iliyoko kwenye mkoa wetu. Kimsingi kila eneo limepangwa na lina matumizi, utaratibu unafahamika. Wapi ni makazi ya kawaida, wapi ni magorofa makubwa, wapi ni sehemu za biashara, wapi ni sehemu za michezo, wapi ni mahospitali, zahanati, shule, maeneo ya huduma yanafahamika. Kwa hiyo sisi tumeendelea kushirikiana na halmashauri zetu kusimamia ile mipango iliyowekwa na kuhakikisha kila anayekuja kwa ajili ya kujenga kwanza anawasilisha michoro yake, kwa maana ya nini anataka kujenga. Na tunahakikisha wapo vijana wetu, mmeona mitaani wanapita kuangalia kila anayejenga anajenga kwa utaratibu na ajenge awe na kibali cha ujenzi. Ardhi ya Mwanza inapanda thamani kila siku, lakini Mwanza pia tayari tuna master plan yetu ambayo ipo imeshaandaliwa na ilizinduliwa kama miaka mitatu iliyopita. Changamoto nayoiona ni kwamba watu wanaendeleza ardhi zao bila kufuata master plan. Wanayo fursa nzuri ya kutumia ardhi zao vizuri kwa kufuata master plan. Rai yangu kwa Watanzania, rai yangu kwa wale ambao wamepata hati leo, waangalie katika maeneo yao master plan inasema nini kwenye eneo lile. Kama hawezi kuendeleza mwenyewe, basi aone namna ya kutafuta mbia, ili mradi tu awekeze katika ardhi yake itakayompa manufaa, lakini itakayomsaidia vizuri katika maisha ya kwake yeye na familia yake. Kwa kikubwa ni kuzingatia mpango wa manispaa yetu au wa jiji la Mwanza, kwa sababu master plan imeunganisha Ilemela na Nyamagana. Kwa hiyo nawataka sana wapate ile master plan inasemaje, ili wajue Mwanza tuitakayo itakuwaje au Ilemela tuitakayo itakuwaje, ili watumie ardhi zao vizuri katika swala zima la uwekezaji. Mimi naitwa Evarist Kabati, nakaa kata ya Kiseke, mtaa wa Kabambo. Furaha nilionayo ya kupata hati, hakuna mtu anayejua ila Mungu anafahamu. Pata hati yangu na kiwanja changu ni kikubwa chenye square mita 4,600, nitatafuta wawekezaji ambao tutakula ubia nao waweze kuweka wanachoweza kuweka, ili niweze kupata kahela ka kuweza kula katika maisha yaliyobaki. Shukrani sana.